kifupi ni kwamba tayari tumempeleka Dar es Salaam, endelea na kesi yake. Baada ya kutoka huko, tutamleta huko tumhoji, tutaendelea kumhoji, na kama kutapatikana ushahidi na kama kuna kosa amelifanya kushirikiana na wanasheria wa serikali, tutampeleka mahakamani kwa kosa la kuhamasisha wananchi wa jimbo lake kujitokeza katika masuala ya uvunjifu wa amani, hasa kwa maneno anayotoa ya kichochezi, kuita kwamba watu ni madikteta uchwara, au kuwaita viongozi wakuu wa serikali kwamba ni madikteta uchwara.